Anaye trendi mitandaoni sasa hivi ni mwalimu kutokea kaunti ya Embu kwa jina la Dennis Mukono. Inasemekana kwamba Dennis Mukono ameweza kujitoa maisha yake, na hii ni baada ya kutoswa na girlfriend yake. Na kwenye ujumbe ambao aliacha kabla ya kuaga, ameweza kusema kwamba siku yake ya mazishi iweze kuwekwa tarehe 14 ya mwezi Februari. Kumbuke kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya Valentine. Vile vile ameweza kutaka ex-girlfriend friend wake kusoma yoloji yake, akisema kwamba MCA wa eneo hilo aweze kugaramia shughuli zote za mazishi. Ni swala ambalo bado lina trend sana mitandaoni, na sisi bado tunafuatilia, na bila shaka updates zote utakuwa unazipokea. Subscribe kwa mengi zaidi.